Mfanyakazi mmoja wa ndege iliyoangushwa ameokolewa na vikosi vya Marekani, CBS News imeripoti ikinukuu maafisa wawili wa Marekani. Afisa wa Israel pia amewaambia wanahabari nchini Israel kuwa mtu mmoja ameokolewa. Juhudi za kumtafuta rubani wa pili bado zinaendelea. Afisa huyo wa Israel pia alisema jeshi la anga la Israel limeahirisha mashambulizi katika maeneo ya Iran ambako operesheni ya utafutaji inaendelea. Afisa wa Marekani alithibitisha mapema kuwa ndege ya kivita iliangushwa juu ya Iran na operesheni ya utafutaji na uokoaji inaendelea kutafuta manusura. Kwa upande wake, shirika la habari la Mehr la Iran linaripoti kuwa helikopta ya Marekani iliyokuwa kwenye operesheni ya utafutaji wa ndege hiyo inayodaiwa kudunguliwa pia imepigwa na kombora. Jeshi la Israel limetangaza kuanza kwa wimbi kubwa la mashambulizi ya anga mjini Tehran. Jeshi hilo limesema mashambulizi hayo yanalenga miundombinu ya utawala wa Iran bila kutoa maelezo zaidi. Mashambulizi hayo katika mji mkuu wa Iran yanafanyika sambamba na mashambulizi mengine ya jeshi la anga la Israel mjini Beirut. Jeshi hilo pia limetangaza kuanza kwa mashambulizi dhidi ya miundombinu iliyoita ya ugaidi mjini Beirut bila kutoa maelezo zaidi mara moja. Jeshi la Israel limesema limepiga shabaha kadhaa za Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut katika mwezi uliopita, na limekuwa likiwataka raia wa Lebanon kuondoka katika eneo hilo ikiwemo mapema Ijumaa hii. Ubalozi wa Marekani mjini Beirut umesema Iran na makundi ya silaha yanayoiunga mkono huenda yakakusudia kulenga vyuo vikuu nchini Lebanon. Katika tahadhari ya kiusalama, ubalozi huo pia umewataka raia wa Marekani kuondoka Lebanon wakati bado kuna safari za ndege za kibiashara zinazopatikana. Kampuni ya Emirates Global Aluminium imesema mashambulizi ya Iran yamelazimisha kusimamishwa kwa shughuli katika kituo chake cha Al Tawila mjini Abu Dhabi, huku kurejesha shughuli kikamilifu kukitarajiwa kuchukua hadi miezi 12. Kampuni hiyo iliripoti awali uharibifu mkubwa katika kituo hicho mwezi uliopita, hali iliyosababisha kusitishwa kwa shughuli katika moja ya viwanda vikubwa vya kuyeyusha aluminium katika eneo hilo. Kiwanda cha Al Tawila ni sehemu muhimu ya usambazaji wa aluminium duniani, na kufungwa kwake kunatarajiwa kuwa na athari pana kwa uzalishaji na minyororo ya usambazaji. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limesema limepiga vituo vya msaada wa mapigano vya Israel katika Galilaya Magharibi, Haifa na Kafr Kana, kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim. Wimbi hili limefanyika kwa mfumo wa operesheni ya pamoja na Islamic Resistance, likihusisha makombora ya mafuta yabisi na ya maji, makombora ya masafa marefu yanayoongozwa pamoja na drone za uharibifu, IRGC imesema. Na watu takriban 3 wameuawa katika shambulio lililolenga eneo la makazi kaskazini mwa Tehran, kwa mujibu wa shirika la habari la Mehr la Iran. Mashambulizi katika maeneo ya makazi yameripotiwa mara kwa mara wakati wa mgogoro huu, huku mashambulizi ya awali katika mji mkuu yakisababisha vifo na majeruhi wengi raia.